Kile tunataka niombe wanasiasa wasiweke siasa kwa mambo ya mikasa kama hii, kwa mambo ya chakula. Hapa tumesema katika county, national government inafanya kazi na county government. Na hata katika ile disaster system yetu, tuko na ile inayo manage mambo ya county, ambayo iko co-chaired na mheshimiwa governor na county commissioner wetu. Pale tuna mashirika ya siyo ya kiserikali, tuko na Red Cross na wale wengine kama World Vision ambao pia wanashirikiana nasi, NDMA wako hapa. Kwa hivyo tunaomba wanasiasa, tafadhali muache kazi hii ya ugavi wa chakula ifanyike in an organized manner, through the county commissioner's offices and through the governor's office. So hatutaki watu anze kuleta siasa, oh, chakula kimepeanwa hapa na hawapeani huko. There's a system that is set that has been working. Hata msipoona Wamalwa hapa, tuko na team kwa county ambayo itaendelea na hii kazi. Sio eti lazima Wamalwa wakuje ndio chakula kipeanwa. That is not how it works. Hii tuko na system as national government na county governments where we are continuing. Mkiona Wamalwa hapa ni kwa sababu mheshimiwa rais is concerned. Mheshimiwa Uhuru amesema kule Tana River watu wanakaa namna gani. Kule Garissa tumesikia kuna shida. Garissa kuna shida. Mkiniona hapa, apart from the normal system ambayo chakula kinaendelea kupeana, I'm here because of the upscale attention particularly to these two counties.